Take a look at this video of distant relatives of the leader of the United Party for National Development, UPND, as they now come out in the open and are telling the nation that whatever that they spoke against President Hakainde Hichilema, they did not speak, they do not come out as themselves, because they were used, they were kidnapped, they were abducted. They were speaking those things in fear of being killed, in fear of being beaten. They were promised a lot of money. They were promised that if they speak and turn against President Hakainde Hichilema, they paid a lot of money. When is the yet even upgrade of 40 when Deriki Chisola Major Kachingwe? Namina ngoma guys are really very simazine komazil. Ngiye mwe banati tenge la tipi program ya family. Kuna tika kukasi kepanzi as a family. Banati tenga kukuta kucha. Banati pereka kunyumba ya kuliva. Kuli njano. Kuliva alababu ya kita mwena na wala zina. Bakambu ya chishimba kambu ya. Bo ndiye mwana naenda kuliwa kishimba, kuliwa kishimba kambu liti nago nako one day. After kuja hawa natipeleka kuloji, mwana kuloji kwa hawa natipeleka stiz, tenzo zivako. Tenzo tiko mea tinanga lamu 4 days. After 4 days kuja, wanati kukisa kutu, wanati kumakeni kubona venture. Kumakeni wanati sunga 5 days, mu day four. Ndiye mwana wanaka mbatileo, kufunika mchose na video. Mwende pa media. Simufuna, pati lero mzaka. Ndiye mwewa nati uzavo kamba, weze kutile ndela. Ganambo tipuza mangu, mbonga tipuza zira nyimbo, mari hesos. Nga tisuna kambe bwino, beza kwa futi kamba so. Kaka tinavichi, taba mene vana kamba, chifuka choyo, kwa utupameti hili. Kwa mene vali listizi hiva, olo kutishita vili vonsa, vaga tichita vili vonsa, kaya muzi bachapenga tisuzi bako ya ulili. Uli wasoba bakushita kinapo bantu ungakambe vili vonse tufuka choyo patinaka ambavazo na kucha kwamba vitu voipa kwa mtu waka ili kwa mene kulibe vamena na tichita uyu Fred Zona ni brother wanga anasobe savazo na ngombe vete eti vili 500 na eva avo mera azabu ila zaka mba pangani ya mene ili au kutatashita discuss kumuja unimu sero mwete nzeri simu nyumba yono chai nisero diso ni wate nzo kangu ya tenzo kukomisa cheku kuenda kutoyeti vakuja tenzo ziba kwe kwa mene tenzo choka. Deni pasande, banapwela wabwela. Atilelo tifuna kutukupase kwa ndrama 400. 400 tipini kanyza hii kambabuwa nisini kwa hikuwa nise hii. Ndrama ya tifuna kupasa wa mwelo kufuni kamukaende kukoti. Tifuna eti eti kutaka kasa hii. Tifuna timuvalile, mkamulekela kutaka nkale presidenti. Imuanza kupayani. Hapa, mwaya napa hila vene hati mbuka nasola na mwile. Hapa eti eti. Kolo ni wa family. Azaka kupayani, isetizi wa miyari. Na inti nabwe ya sita ina napemba, na diya ini pemba. Unipase ko chance ni kambi na grupa metri na istinga la ndire ndrama kufuna, at least ndrama wazira ndira. Na imwe muzi wa kutuma serenza. Bana vomera. Sinankara as a family. Inaka mbati ya ndrama tisa vomera, ndrama tika vomera, tuzazi mangateka. Inabawaza kuti ndrama stinga tenge, tizaka tenga mairo, tika choka kukoti. Ndiye mwe anaweza banavome ate abantu bafuna sebe zavazo na nice. Amene banyeza nayo tandrama na GBM na ba major kachingo. Na Deriki Chisola na group ina yango sinenzo hizi. Before nikali tuti kali basori bantu wa Mulungu na panga mise mwezi bachapenga ti muta ni osokonezeka monga mwe ni osokonezeka pano. Na ku chita sacrifice bala watu kutankali mu problem. Ninga ibali vinango. Before tikali bakali boleta 400 yego na bwela basha invite nene yango ma headman bali 15 pamozi benze 28 na bantu chabe anaye ndo baleta na moto kaya government ya PF na eve kubaza ati kambani vaso na eve banaka bamwe benzo funira kukamba kuti echi simu twa bwino no yuma muti manza natenga anapoka bantu ngombe na ba ma headman mazine alipa ba ma headman yero nene benze banabwe. Hi guys, please subscribe to Matomolo Likwanya's YouTube channel.
Thank you.